inaendelea kufanya. Ile kazi yote atanipangia mimi nitafanya. Ile anataka nikimbie, nipange, nitapanga. Ile anataka niende nipigie debe, nitapigia debe. Ile siwezi kubali. Ni marafiki zake na wadani wake kunikalia mimi. Kama ni kwenda nyumbani kwa kukataa hiyo, niko tayari. Kwa sababu mimi sikuchaguliwa, hiyo watu wapana bosi yangu. Mimi hawezi kunikalia na kunipangia kazi na kunikemea na kunikosea heshima. Nikikuelesha ile message wajumbe wengine ya huko bore na ufu wananitumia kuniita kumafu. Mimi ni deputy president, nimechaguliwa na Wakenya, 7.2 million. Mjumbe tu akikuja pombe yake usiku matusi hapa kwa simu yangu. Anatuma kwa Simu yangu. Nitakuonesha. Tukimaliza hii mjiji off the camera muende mkijua. Muone ile mafarao iko katika kutoka bonde la ufa. Ni rahisi maneno. Wewe unamwambia? Hata mwingine alikuja hapa kwa hii gate. Akasema akaambiwa okay, alikuja siku ya Jumamosi. Na nilikuwa hapa kwa kinyosi, niko na kinyosi hapa, kuna kijana anakuja kunitengeneza nywele na nilikuwa natengenezwa hapo kichwa, kulikuwa Saturday. Sasa askari wamwambia wacha tuende tuulize. Matusi akasema hata pale state house sisi hatusimami kwa mlango. Kwa hapa ni nani huyu, ni nani nafikiria yeye ni nani, na sisi ndio tulimweka hapa, tunaweza hata mtoa. Alikuwa anakuja kukuona na alikuwa amenipigia simu nikamwambia kuja saa 6, akakuja saa 5. So hata sikuwa nimepeana report akija, kwa sababu saa ilikuwa bado. Kufika pale akaambiwa wacha twende, huyu askari ndio atoke hapo kwa mlango. Kufika hapa akatukana wale walikuwa hapo, akaingia gari akapindua na akasema hii mtu ni kumpafu na tutamtoa hapa. Yeye anafikiria ni nani, mjumbe yuko kwenu. Ndio nani gani anamwambia rais, unajua sasa hata kama ulinipea hii kasi si heshima kidogo tu. Mimi ni naibu wa rais, nimechaguliwa na Wakenya. Iko haja gani unitukana? Na ni mjumbe tu. Nikikuonesha ile message nianigia usiku, utatuonyesha kuniita kubafu. Sasa mimi unajua sasa nasema sisi nauliza, tunauliza tu wabunge wetu wa bodi.